Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Sisi ni sehemu ya wanawake wachache wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, ambao katika kuadhimisha hii siku ya wanawake kidunia, tunaona tuwatembelee wanawake wenzetu ambao wapo katika hili gereza la Segerea. Baraza la Taifa majukumu yake ni kusimamia masuala mazima ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira nchini. Baraza linatambua kazi kubwa inayofanya na magereza, na hasa hapa gereza la Segerea tumeona miti imepandwa mingi sana kuzunguka eneo lenu. Tumeona uhifadhi na utunzaji wa mazingira huko vizuri, mazingira yako vizuri. Baraza limeona niunge juhudi hizi ambazo mnafanya hasa katika masuala ya usafi, na tumeweza kuleta vifaa mbalimbali vya usafi ikiwemo vifaa vya kutunzia taka, ambapo tumeleta vifaa zaidi ya kimoja, kwa maana kwamba taka zinahitaji kutenganishwa pale ambapo zinapokuwa zimezalishwa. Hii inasaidia kurahisisha usimamizi mzuri wa taka. Kwa mfano, tumeona pale mmekusanya chupa za plastiki, kama msinge zitenganisha kuanzia pale zilipokuwa zimezalishwa, basi isingekuwa rahisi kuzikusanya na kuziweka kama ambapo umeziweka, ambazo sasa imekuwa ni fursa ya biashara na fursa kwa ajili ya malighafi, kwa ajili ya viwanda ambapo vinarejeleza hizi chupa za plastiki. Baraza limeleta vifaa mbalimbali pia vya usafi vya mahali ambapo wanawake wenzetu wanaishi, fagio, sabuni na vitu vingine. Lengo ni waweze kufanya usafi katika maeneo wanayoishi ili kujilinda na kujiepusha na magonjwa mbalimbali. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.